Nenda watu kwa reception na Alpha. Thank you. Very good. Very good. Semua habari. Hello my dear. Habari ya Masimba. Salama. Siapa habari? Very good. We're hanging out together. How many locals are you going to here? 100 locals. Very good. Umepanga vile wananchi watakaa sawa, excellency, tunashukuru kabisa. Iko sawa. Very good. Thank you so much. Very good. Very good. Kwa salama. Haya. Sasa hapa ndio mpaka mambo ya stima. Unaitwa nani? Victor. Bye. Mikono watu wa Kisii. Watu wanaribai. Hata mimi nichukue nafasi hii niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Kisii. Mimi wacha nichukue nafasi hii tena kwa heshima kubwa niwashukuru watu wa Kisii, watu wa Nyaribari chache kwa kura zenu. Mimi nasema asante sana. Narudia kusema asante sana. Vile vile huyu mbunge wenu ndiye amekuja amenihangaisha kusema lazima tufike hapa Nyang'eni. Mlimwambia nini? Lakini mbona ananiharakisha? Mlimwambia afanye haraka. Sasa sikizeni watu wa Nyang'eni. Sawa sawa. Mimi nimefika hapa Kisii leo na Nyamira kwa mambo manne ya muhimu sana. Ya kwanza, mimi nimekuja hapa Kisii kwa sababu wananchi wengi hawajapata stima. Kuna wale wamepata stima na kuna wale hakutosha. Akaniambia watu wa Nyang'eni ka stima na hamutalipishwa pesa yoyote. Nilienda kule Ulaya nikakutana na watu wa European Union wakanipatia pesa ya stima. Nikaenda mpaka Ufaransa nikaketi chini na rais wa Ufaransa Bwana Macron akanipatia pesa ya stima. Leo hapa Kisii tunawapatia shilingi bilioni 2 ya stima ya watu wa Kisii. Unanielewa jameni? Najua kuna watu wamekuwa wakiniuliza umeenda Ufaransa kufanya nini? Wengine wananiambia umeenda Brussels kufanya nini? Sasa nimekuja hapa kuwajibu. Nilienda Brussels, nikaenda kule Paris. Ile matokeo yake tuko hapa Kisii na shilingi bilioni 2 ya kuunganisha watu 31,000 wapya hapa Kisii kwa huduma ya stima. Tukianza hapa tunaanza Nyang'eni. Sasa leo nimekuja na blanketi, mimi sitoki. Sasa vile nimekuja kulala, utanipanga? Utanipanga aje? Kama ni kweli ama si kweli?
na nilikuwa nimepanga ya kwamba tuweke pesa ya serikali 130 billion kwa mambo ya barabara. Huyu Zahir mjumbe wenu akanisaidia, tukapanga na yeye tuweke budget 130 billion, lakini kuna watu wengine waliweka njama wakaangusha hiyo finance bill. Sasa tumepoteza 130 billion, tumebaki na 50 billion. Lakini hata na hivyo nimesema hii ya Kisii lazima tuweke 4.5 billion katika barabara ya hapa Kisii. Nimekusia hiyo kazi na kesho nitalaunch hizo barabara za hapa Kisii, kwa sababu mimi nataka wakati tunapanga maendeleo ya Kenya tunapanga vile vile maendeleo ya Kisii County. Watu wa Nyaribari tunaelewana jameni? Na kuna barabara nimekubaliana na Zahir ya kwamba lazima ijengwe. Sawa sawa? Hiyo barabara nataka niwahakikishie akiwa hapa ya kwamba I am going to plan. Kuna contractor moja ametusumbua hapa. Huyo contractor nitapiga kalamu aende achome makaa, nilete contractor mwingine. Ama mnasema watu wa hapa Nyaribari. Sawa na si sawa? Sawa na si sawa? Nimekuja mza ya kwamba Kisii County tunajenga soko mpya 17. Tumekubaliana na county government, tumekubaliana na wabunge wenu ya kwamba tutaweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1.2 kuhakikisha ya kwamba we have market infrastructure in Kisii County. Hizo market 17 zingine nitaanzisha katika safari hii, zingine nitarudia mpaka tuhakikisha kwamba in every constituency, in every part of Kisii, we have market infrastructure to support our farmers, ili wakulima wetu waweze kupata mahali ya kuuza mazao yao. Tutaweka mambo ya cold room kwa hizo market, tutaweka mambo ya storage kwa hiyo market. Tutahakikisha ya kwamba kuna market infrastructure yenye itahakikisha kwamba wakulima wetu, wafanyabiashara wetu wanafanya kazi mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna heshima, mahali kuna usafi. Kwa ile project tulikubaliana na watu wa Kisii. Kuna project imekuwa ikitusumbua sana ya cancer center, na tulisema tunataka kuweka cancer center hapa Kisii, ile ambayo itaserve region hii yote. Kesho mimi naenda kuweka jiwe la msingi. Tumeweka pesa bilioni 3.5 kuhakikisha kwamba tunajenga cancer center hiyo hapa Kisii, na kwamba hiyo program itasonga mbele. Tumeelewana jamii watu wa Kisii? Tumekubaliana. Kesho vile vile mimi niko hapa kwa maneno ya affordable housing. Nilisema ya kwamba wakati tunapanga ajira ya hawa vijana kila sehemu ya Kenya, lazima tupange mambo ya ajira ya vijana hapa Kisii. Kati ya mipango ambayo tuko nayo ya ajira Kisii ni program yetu ya affordable housing, na tumeweka mpango ya kujenga, na nitaanzisha kesho hapa Kisii kujenga nyumba 10,000 katika Kisii County. Tunahitaji vijana zaidi ya 20,000. Vijana mko tayari kwa hiyo kazi ya mambo? Sisi tunahitaji contractor, tunahitaji plumbers, tunahitaji engineer, tunahitaji quantity surveyor, tunahitaji yule ambaye ni architect, tunahitaji steel fixer, tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, mtu ya mkono, mtu ya kuuza chakula, mtu ya hardware, mtu ya transporter na watu wengine wengi. Mko tayari kwa hiyo kazi ama mko tayari? Mko tayari? Sisi tulisema tupange ajira ya hawa vijana. Tunasema tuendelee na hiyo kazi. Tupange ajira ya hawa vijana. Vile vile nimekubaliana na mjumbe wenu, tunajenga ICT hub. Yeye yako na pesa ya CDF. Yeye atajenga ICT hub kila ward. Mimi nitaweka internet, mimi nitaleta kompyuta, mimi nitaleta walimu, ili tuwapange hawa vijana na ajira ya digital job. Vijana wa Nyaribari mko tayari? Mko tayari kwa hiyo kazi? Huyu Zahir akimaliza, wewe Zahir, please, ukimaliza ICT hapo niambie.
mimi nitakupanga. Tayari tumepangana. Tuko pamoja watu wa Kisii. Mimi nataka niwashukuru sana. Nafasi tulioko nayo sasa sio nafasi ya malumbano ya siasa. Tuko na nafasi sahihi ya kufanya kazi ya hao wananchi. Ni kweli ama si? Mimi nauliza nyinyi wananchi, si mulitupigia kura? Si mulichagua viongozi? Si MCA mulichagua? Mkachagua mjumbe na seneta na gavana na rais na naibu wa rais na wengine wote. Kazi ya viongozi iendelee ama kazi ya wananchi ianze? Si kazi ya wananchi ndio imebaki sasa? Mimi nauliza viongozi wote, please, sisi kama viongozi, hawa wananchi wamemaliza kazi yao, wametupatia nafasi, wamechaguana. Ile kazi iko ni vile tutashirikiana, vile tutaungana, tuweze kutekeleza wajibu wetu kama viongozi, tupange na tutekeleze mambo ya maendeleo ya hawa wananchi, mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya masomo, mambo ya maendeleo. Hiyo ndio kazi ambayo imebaki kati yetu na hawa wananchi. Hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi miaka nenda miaka rudi. It is now time for us as leaders to unite, to work together for the people of Kenya. Na ndio sababu mimi nimesema hakuna haja tena ya mirengo, hakuna haja tena ya ubaguzi, hatuna biashara na ukabila. Sisi wote tunataka tuungane, na ndio nimeunda serikali ya Kenya ya kuleta Wakenya wote pamoja. Mimi nawauliza watu wa Kisii, mnataka tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane. Mnakubali niunde serikali ya Wakenya wote? Kila Mkenya ajumuishwe, tuweze kuwa pamoja, tupange maendeleo pamoja, tupange biashara pamoja, tupange matibabu na masomo ya watoto wetu pamoja. Wale wanasema tu tuungane jameni, sisi wote kama ndugu moja wa nchi moja ya Kenya. Na hiyo ndio msimamo mimi niko nayo, na ndio nimesema ya kwamba that is why we of Kenya working together. It is time for us as leaders to close our ranks and think not about our political parties, not about our political formations, but about the people of Kenya and their interests and the transformation of our country into a great nation. That is the motivation behind the unity that we have put together so that we can drive the interests of our country forward. Watu wa Nyamira jameni, watu wa Kisii jameni, nimetoka Nyamira na nimesikia ya kwamba Nyamira na Kisii ni Gusii. Timu moja. Tunaelewa jameni? Lakini niko na malalamiko kidogo. Niko na kidogo huyu mjumbe wetu. Nitajaribu kwa Mungu. Sasa vile ninaona nilikuwa nafikiri nitakuja nipate amani hapa. So huyu jamaa